Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji George Mamuya, mchungaji kiongozi usharika wa Himi. Na siku ya leo ni siku ya wanawake duniani. Katika usharika wetu iliwekewa mipango kwa muda mrefu ili iweze kutokea kama jinsi ambavyo imetokea siku ya leo. Katika usharika tumeweka utaratibu wa kuwa na viongozi. Tumekuwa na viongozi wa idara hii ya kina mama, na pia katika jumuiya zetu ambazo ziko zaidi ya 61 tumechagua kila jumuiya kuwa na balozi wa kina mama, ambaye balozi yule anahamasisha kina mama wa jumuiya husika ili waweze kujumuika na wamama wenzao katika masuala yanayohusiana na kina mama na wanawake kwa ujumla. Na katika kusherehekea siku hii tunaangalia sana nini kiliasilisha uwepo wa siku hii. Pamoja na mengi ambayo yanaweza kutajwa, lakini mojawapo ilikuwa ni kusherehekea yale ambayo wanawake wamefanikiwa kuyafanya na yakaleta matokeo mazuri kwa jamii, na pia kuzungumza kuhusu usawa katika jamii. Na tukiangalia katika maeneo mengi kwa sasa, wanawake wamekuwa mstari wa mbele, si kanisani peke yake, kwenye kila tukio unapoenda unakuta namba ya wanawake ni kubwa kuliko ya wanaume, na wanaume wachache wanaweza kujitetea kwamba labda kwa vile hata kwenye sensa wanaume ni wachache na mama ni wengi, lakini wamama wangeweza kuwa wengi na wasitokee kwenye matukio, lakini kwa sababu wamekuwa tayari kujitoa kwenye jamii, ndio maana wanaonekana kwa wingi huo. Kwa hiyo na katika usharika huu wetu tumekuwa tukiadhimisha hizi siku za wanawake pamoja na siku ya wanaume. Na siku ya wanaume mwaka jana tulipoiadhimisha ile Novemba, wanaume walifurahi sana na walikaa hapa na wakazungumza mambo mengi. Walikuwa na mbunge wetu wa jimbo hili la Vunjo, pia walikuwa na askofu. Kwa hiyo walizungumza mengi ambayo yakiboreshwa basi ule umoja wa wanaume utarudi. Sababu katika ulimwengu wetu wa sasa kumekuwa na changamoto ya kina baba kujiona wameachwa nyuma. Na ninachokiamini mimi, mtu anayefanya jamii isipoona anachokifanya huwa anavunjika moyo na anakuwa hayuko tayari kuendelea kufanya. Akina baba wakati wa mabadiliko haya ya kijamii, akina mama kusogea mbele, akina baba wengi walijitahidi. Na jinsi walivyojitahidi, akina mama walifanya zaidi. Na hata walipofanya kidogo, ulikuta viongozi wengi wa nchi pamoja na wa kanisa waliwapongeza akina mama zaidi kuliko akina baba. Kwa hilo likawavunja moyo, wakarudi nyuma na wakaacha kusimama kwenye ule wajibu wao. Na kina mama wanawake walipoona wameweza kufanikiwa kuongoza mambo kadhaa kwenye jamii, walipoteza ule unyenyekevu wao. Na sasa hivi tunapokutana kwenye matukio kama haya, tunapojitahidi kuwakusanya kina mama ni kuwakumbusha majukumu yao. Sababu ninajua mwanamke akikaa kwenye nafasi yake, ulimwengu utakuwa ni mahali sahihi sana pa kuishi. Sababu mwanamke ndio chanzo cha kila kitu. Ukiona baba mzuri leo, ujue mama ana mchango wake. Ukiona mama mzuri leo, ujue mama ana mchango wake. Lakini ukiona mama mbaya au baba mbaya, vile vile mama ana mchango katika hilo. Kwa hiyo tunawataka akina mama katika kuadhimisha siku hii wakumbuke swala la unyenyekevu ambalo limetajwa hata katika Biblia ya kwamba wanapaswa kuwa watii. Sasa teknolojia iliyoingia na nafasi kubwa waliopata akina mama, wanajikuta wakitamka aidha kwa mzaha au wakimaanisha ya kwamba yale mengine yamechukua nafasi ya mwanaume, alafu mwanaume anafuata. Na kwa namna hiyo hakuna mwanaume ambaye yuko tayari kutawaliwa. Anajikuta anajiingiza kwenye mambo ambayo sio sahihi, kama vile ulevi, kuwa na wanawake wengi ili kujionyesha na yeye ana sauti. Lakini kiuhalisia hiyo sauti haipo, ila kina mama wakikubali kushuka na wakajua kwamba wakisimama kwenye nafasi yao kama wasaidizi wa kweli kwa wanaume, basi mambo yatakwenda vizuri sana. Na hata hili ambalo linatamkwa maeneo mbalimbali wakizungumza kuhusu wanaume wengi kufariki na kuacha akina mama, ni kwa sababu ya misongo ya mawazo. Ndio yanayopelekea hayo kwa mtazamo wangu mimi na utafiti mdogo niliofanya ambao si wa kitaalamu sana. Ni msongo wa mawazo na tatizo pia la afya ya akili ambalo limewashambulia watu wengi sana sasa hivi. Na kwa bahati mbaya watu wengi hawajui wana shida hiyo. Na
uko msemo ambao ninapenda kutumia, sema kama kichaa haamini ya kwamba yeye ni kichaa, je, wewe una uhakika gani kwamba wewe sio kichaa? Kwa hiyo ukijiuliza namna hiyo, nadhani utatafuta kuwaona wataalamu waweze kukusaidia, sababu ninafahamu kila mmoja anahitaji msaada. Na kina baba wakiweza kujitahidi pia wakaweza kuzungumza yale wanayokabiliana nayo. Kuna wanaume wengine wamepita kwenye hayo na wamevuka salama na wana ushuhuda mkubwa, watawashirikisha na wao wataweza kusimama vizuri, watarudi kwenye nafasi yao. Niwaambie tu wanaume kwamba wasiseme kwamba wanawake wamepewa kipaumbele sana. Na wao pia warudi kwenye nafasi zao. Wao ndio wanapaswa kuhudumia familia, lakini leo ndo wanahudumiwa. Sasa kama unahudumiwa unajihitaji kuwa baba au mwanaume, niseme tu kwamba hebu warudi kwenye nafasi zao, wapambane, walete kitu mezani. Wakikileta hicho, basi nadhani hata akina mama watarudisha matumaini, kwa sababu mwanamke anapomwangalia mwanaume ili awe pamoja naye, hamwangalii tu kama mwanaume, anamwangalia kama baba. Je, anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya nini kwenye familia? Anaweza kuleta nini mezani? Je, anaweza kuwa baba wa watoto wake? Akiona hawezi hivyo, inabidi amwache apambane kuiweka familia yake vizuri. Na hapo ndo tabaki tupiga kelele na kulalamika. Mimi nasema sifa ya mwanaume si kulalamika, ni kupambana. Ukipambana. Neema Mlaki, mwenyekiti wa idara ya wanawake usharika wa HIMU. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Kwa mimi binafsi nafikiri ninajua ni nafasi ambayo mwenyewe ameamua nafasi hii nipate. Lakini nipende kumshukuru mchungaji usharika wa HIMU kwa sababu toka nimechaguliwa tumekuwa pamoja tukiendesha gurudumu hili la kuwaongoza wanawake. Na nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya wanawake ambayo tumeifanya leo tarehe 8 mwezi wa 3. Tumeifanya na tumemwona Mungu ameonekana katika siku hii. Tumeianza vizuri na Mungu ametuwezesha tumemaliza vizuri. Lakini kwa mwaka huu tuna mpango wa kujenga jiko zuri la kisasa la usharika wa HIMU, na lengo la kujenga jiko zuri ni kwa ajili ya kupata chakula kizuri na kisafi kwa ajili ya watumishi wetu na washarika kwa ujumla. Tuna mipango kama idara ya wanawake, ambao mpango namba 1 ni kuwakusanya wanawake tuwe pamoja ili tuweze kuelimishana masuala ambayo yatatufaa kulea familia zetu. Na vile vile tunatamani tuwe tuna miradi mbalimbali ambayo itatusaidia kuongeza kipato ama kuongeza mfuko wa idara ya wanawake, ili pale ambapo kuna jambo la kusaidiana wanawake tuwe tayari. Na zaidi ya hayo, tunatamani tufundishe wanawake mambo ya ujasiriamali, kujituma na vile vile kujiweza kujiongezea kipato. Asanteni sana. Unafikiri siku ya wanawake duniani na umuhimu gani kwa mwanamke? Mimi nafikiri kwamba siku ya wanawake duniani ina umuhimu sana kwa wanawake, kwa sababu inatukumbusha wanawake majukumu yetu kama wamama, kwa sababu tumejisahau kwa sababu ya mambo mengi. Tumekuwa na majukumu mengi, tumekuwa yani tuseme kwamba tumekuwa watafutaji sana, wakati mwingine tukaiacha familia. Kwa siku hii ya wanawake duniani na muhimu sana kwa sababu inatukusanya pamoja, tunapata mafundisho, tunapata elimu na inatuweka pamoja. Basi kila mwanamke atakapotoka siku ya wanawake, basi anaenda anaamka, hata kama alikuwa yuko nyuma, kuna namna alilegea kutokusimama kwenye nafasi yake kama mama wa familia, basi anaamka na anaanza kufanya kama mama wa familia. Una ujumbe gani kwa wanawake? Ujumbe nilikuwa nao kwa wanawake, ninawaomba kwanza wamtangulize Mungu kwenye mambo yao yote. Hata kama una changamoto, usikimbie kwenda kujidhuru ama kwenda kujifanyia kitendo ambacho hakitakuwa kizuri, lakini hatima yake basi tushauriane, tutafute wale wamama ambao warika wanaweza kutoa elimu ama wanaweza kukushauri, na mwisho wa siku mwanamke anaweza akawa msaada katika familia. Kabelege ni mama mwenyekiti wa idara ya malezi na familia ya kwa sasa. Kwa leo nimestaafu, lakini tunapoadhimisha siku hii ya wanawake kama usharika wa HIMU, nipende kutoa wito
kwa akina mama, hasa akina mama vijana, tuangalie zaidi malezi na makuzi kwa familia. Tunaposema malezi, tuangalie nyanja zote. Baba anahitaji kulelewa, lakini mtoto anahitaji pia kulelewa. Vile unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa. Kazi ya kina mama kama katika kanisa ni pamoja na malezi. Mtoto anatakiwa ajue saa ya maombi, anatakiwa awe anafanya kazi za nyumbani, lakini pia anafanya kazi za kanisani. Kazi za kanisani ni pamoja na sisi kina mama kufanya usafi wa mazingira ya kanisa, kuhakikisha kanisa linakuwa katika ustawi ulio mzuri, lakini pia kuhakikisha watoto wetu wanamjua Mungu na wanafanya kazi, na ndipo katika makuzi hayo anapokuwa ana uwezo wa kusimamia nyumba yake, ikiwemo kama ni binti ana uwezo wa kulea nyumba yake, ikiwemo kumtunza hata mume wake. Kwa sasa tumewasahau sana wanaume wamesahaulika, tumekwenda zaidi na wale mabinti. Hivyo natoa wito mabinti zetu wakaishi vizuri wanapokuwa na waume zao, wakalee watoto wao wakimcha Mungu, wakifanya kazi za Mungu za kanisa. Maana kazi za